Mmoja akauliza akasema, ya Rasulullah, kwa nini sisi wanawake umetukuta wengi motoni? Akasema tukthirna al-la'na. Kitu cha kwanza ulimi, mnakithirisha sana la'na. Angalia mwanamke anasema uchungu wa mtoto ajuae mzazi. Kalima tayyiba, ina maana kwamba mama ndo ana huruma sana na mtoto na anampenda sana. Lakini huyo huyo siku moja anamwita mwana haramu wewe. Anamlaani mpaka mtoto wake aliyofanya nini? Aliyomzaa yeye mwenyewe. Ulimi ndugu zangu, ulimi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Tirmidhi anasema al-a'dha'u kulluha tukaffiru al-lisana fi kulli sabah. Unapoamka asubuhi tu unajinyosha, unaamka viungo vyote vya mwili, masikio, macho, pua, mikono, miguu, yanatoa nasaha kwa ulimi, vinasema innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Ulimi tumeamka sasa asubuhi, tutaanza kufanya madhambi. Ukinyoka wewe sisi tutanyoka, ukipinda wewe na sisi tutapinda. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. ولي من أوتوب ديو في توابلك واتوسانا متوني نوانواك وليو سلميك ناندي ميزاو والله ني واتحتي سانا إلا من رحم ربي. فتوشونك سانا ناندي ميزيتو جماني مدوانكو نونا نمدوكو سانا نتياري إن شاء الله تيوة تنغازو هابا ومباكشة دايكاتانو. Natokea nimeandikiwa nadhani hizo tano zenyewe tayari nishazimaliza. Lakini watukafirna al-ashir, na tumalize na Mtume akawaambia kwamba hamjui kushukuru waume zenu. Katika riwaya anakuja sana anasema hata kiishi naye miaka 10 20 kamtendea ihsani kupita kiasi, akimkosea mara moja anamwambia tokea umenioa sijaona khairi kwako. Falazima mwanamke wa Kiislamu awe mwadilifu na asiwe mwenye kusema hayo na kusahau mema yote yaliyopita baina yake na mume wake. Ndugu zangu, namaliza na hadithi iliyosema masharti ya wanawake kwenda peponi ni machache sana kuliko wanaume. Nyinyi mnatakiwa muende peponi kuliko sisi. Sisi tumeandikiwa masharti mengi sana. Mwanaume lazima kapigane jihad, mwanaume lazima siwe afanyaje, mwanaume afanye nini? Nyinyi hamuna masharti hayo. حديث نسمى إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت بعلها قيل لها ادخل الجنة من أي أبوابها الثمانية شئت. من أمكك تكليز من بمن أتلت وسكو يا قيامة كتك ملانغو منان يا بيبو أنا أمبي وهو نملانغو وريان هو نملانغو وملانغو فلاني هو نملانغو فلاني وملانغو فلاني milango minane ya pepo, chagua unautaka ipi kupita wewe. Jambo la kwanza, akisali sala tano. Jambo la pili, akifunga mwezi wake wa Ramadhani. Jambo la tatu, akahifadhi tupu yake na kahifadhi heshima yake na kahifadhi mwili wake. Na hifadhi hapa ni hisiyun wa maanawi. Na mwisho kabisa, wa ata'at ba'laha, na amemtii mume wake. Chukua bishara wewe mwanamke wa Kiislamu, kila mume wako anapokuwa mkorofi anakupiga, anakutukana, hakupi maneno mazuri, hata ukijipamba vipi hakusifu kama umependeza, kila anapokuwa ghalidh alayki, wewe unazidi kupanda daraja kwa Allah na unazidi kupata thawabu. Mwanamke mmoja amekwenda kwa Bwana Mtume anamwambia, mume wangu amezidi bakora begani kila wakati, kamshtakia sana vya kupita. Na Mtume akakubali akamwambia, undhuri aina anti minhu. Anasema mfanyie subira bwana, pepo ya Allah unaweza kuinunua kupitia kwake, kama vile pepo ya Allah waweza kuinunua kupitia kwa mzazi iko chini ya nyayo yake, na pepo yako iko kwa mume wako. Kila anapokuwa mbaya wewe ndio unazidi kupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala daraja na thawabu na khairi mbalimbali.
Mtume kasema fa innama huwa jannatuki wa naruki. Kumbuka ya kuwa ndio moto wako na ndio pepo yako. Na nikimaliza na hadithi, naona ndugu yangu na mike kabisa kaishika sasa, anasema kishiki na wewe umeshakuwa too much sasa waongea sana. Namaliza na hadithi ajib sana. Katika Jami' at-Tirmidhi, Sunan Abi Dawud, hadithi ambayo mimi siku ya kwanza nilipoisoma nilistaajabu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, maana ya hadithi, lau kama mwanaume ataingia kutoka huko alikotoka, anaingia nyumbani kwake, akawa kuanzia kichwani mpaka miguuni anatokwa na damu na usaha, kaumia huko, kapigwa damu mwili mzima na uchafu na usaha, mwanamke akaja falahasathu bilisaniha, akamsafisha mume wake ile damu na ule uchafu wa usaha, si kwa kitambaa au kwa maji au kwa mkono wake, kwa ulimi wake, kamsafisha kwa ulimi, yani anaramba usaha na anaramba damu iliyokuwa kwenye mwili wa mume wake. Anasema walladhi nafsi biyadihi ma addat haqqahu, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, bado atakuwa hajatimiza haki yake. Kwa hiyo masharti manne haya ukiyashika, wallahi pepo ya Allah itakuwa ya kwako. As'alullah al-aliyya al-azima an yahdiyana wa yahdi bina. Allahumma wahdi nisa'ana, wahdi banatana, wahdi awladana, wahdi shababana, wahdi aba'ana, wahdi ummahatina, waruddana ila al-islam as-sahih raddan jamila. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Mwenyezi Mungu atawafanya wao sawa sawa na wale watu
kiwaamini sawaban mahyahum, itakuwa sawa maisha yao, wa mamatuhum, na kufa kwao, saa ma yakulu. Hivyo ni maovu mno yale ambayo wanahukumu wanadamu wa leo, kwamba yule ambaye anafanya mambo maovu, anafanya mambo mabaya, awe miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wenye kupata mambo mazuri. Mawaidha yaliyotolewa ni mazito, ni makubwa mno. Cha msingi, dada zangu, mama zangu, tushikamane na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya vile mnavyoweza. Vile vile muwe ni wenye kusikiliza na kutii yale ambayo yanazungumzwa. Kwa hayo machache, insha Allah, tutasali maswali yatakuwa yako tayari, na insha Allah shaabudin waksa ili kuangalia yale ambayo anauliza ikiwa atasali katika pahala ambapo pana wanaume, akiamua kuvaa niqab inafaa. Moja katika hikma za kuvaa niqab, sitaki sana kuingia katika ikhtilaf za ulama juu ya niqab, kila moja amesema hivi na alqawlu rajih na kauli yenye nguvu sana, bali moja katika hikma zake, uso ndio sehemu ya fitna.
ikiwa nje ya sala ameamua kufunika kwa kuhofia fitna ile min babi aula akiwa ndani ya sala kwa yafaa kwa kuhofia fitna hiyo ikiwa wanaume wale wanamchora na yuko katika sehemu ambayo wanamwangalia ndio watamfaidi sana kwenye sala kwa sababu yeye hawezi kugeuza shingo yake akainama muda wote atakuwa na sala anaonekana fa kwa kutafuta ile lengo la sitara na asionekane akiamua kufanya hivyo sioni kama kuna tatizo lakini inshallah niko na Sheikh Yusuf hapa na Sheikh Saleh wataongezea ikiwa kuna haja hiyo kumpamba bibi harusi ndivyo hasa inavyotakiwa lakini katika mapambo ambayo imeelekezwa na sheria zama za mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja mama mmoja akasema ya rasulullah binti yangu ni bibi harusi ataolewa baada ya masiku kadhaa lakini bahati mbaya harusi bado siku tatu jamani au wiki moja ameungua nywele zake na mwanamke ni nywele sasa vipi tutamtoa kwenye harusi akiwa na kipara huyo afa asilu shay'an
إلى رأسها أو في رأسها أو كما جاء. أنا أمتاك أمتومي صلى الله عليه وسلم أمرهوسو أمفاليشي أمكيواك أمتناني بنتياك كيتو كما باروكا نيوليزا كوبانديكا kwa sababu ni dharura, kwa yaonyesha wazi kabisa kwamba mwanamke lazima apambwe kwa ajili ya mume wake siku ya harusi, hasa ikiwa mapambo yale wanashuhudia wanawake wenzake. Ama kwa sababu ana nywele fupi aunganishwe na nywele zingine aonekane ana kinundu kichwani, hiyo ni haramu. Ama kumpaka vitu vya kisasa aonekane mweupe kipindi hicho, kumbadilisha maumbile yake ni haramu. Kwenda kuchonga nyusi zake, na wallahi sasa hivi si kuchonga tena, zinanyolewa zote afu anapaka tena kitu keusi. Kwa mapambo jamani yako yaliohalalishwa, si ruhusa kumtoa nyusi wala kope, si ruhusa kuongeza nywele zake na nywele zingine, na si ruhusa kumvalisha veli liliokuwa uchi. Wanawake wanadhania ya kuwa kiko na mwanamke wanawake wenzake, wallahi maveli mengine ukiambiwa ndio bibi harusi ametoka nayo, unaweza kusema siku ya kwanza ya harusi tu amemkera Allah na ndoa haitakuwa na baraka. Wengine sasa hivi mpaka meno yao wanatengeneza. La'ana Allahu al-falija, mtume anasema Allah amemlaani mwanamke ambaye atakwenda kuachanisha baina ya meno yake ili apate mwanya akicheka onekane mzuri. Sasa mapambo Sheikh yameruhusiwa katika Uislamu. Aisha wakati anaolewa anaelezea mama yake, anasema kulikuwa maskini, hakuna poda, hakuna sijui nini zama hizo. Mamake alimwambia kwamba kitu kizuri sana, usafi ulio mzuri kwa mwanamke ni maji. Anasema wallahi nakumbuka nilipoolewa mama aliniosha uso tu na kanipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume wangu. Fa yako mambo ambayo mwanamke ameruhusiwa, nyinyi bahati nzuri mnajua, na yako ambayo mwanamke hakuruhusiwa. Lakini mimi naomba nisisitize jamani, haya maveli haya, wallahi leo nikiwa nyumbani kwangu mimi mwanaume, kantembelea Sheikh Saleh, Sheikh Muhammad hapa, Sheikh Yusuf, alafu nimevaa kikoi, niko kifua wazi, mimi nitajisikia haya kumkabili Sheikh Yusuf mwanaume mwenzangu niko kifua wazi, nitakwenda kuvaa fulana. Tumekuwa tuna haya sasa hivi kuliko wanawake, lakini anavalishwa veli huku kwenye mabega ni kamba tu. Kaiona kwenye katalogi, kaona mwanamke fulani wa kizungu alivaa veli hilo, yeye anatoka nayo, mgongo mzima uko wazi, tumbo lote liko nje. Si kweli kama mwanamke anaweza kumuona mwanamke mwenzake kila sehemu, na yeye ana maeneo maalum vile vile ya kuona. Kwa hiyo kumuonyesha mwanamke mwenzako mgongo wako, kifua chako, tumbo lako, kwa kuvaa maveli ya haramu, mavazi wasiokuwa ya Kiislamu, man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, ni katika mapambo ambayo hayaruhusiwi. Sasa watu leo wanasema nyinyi mmezidi mtawiini nyie. Sasa hata nywele afunike, siku hizi kuna vitu wanabandika kwenye nywele zinaonekana anapendeza, maana inaendana na vazi lake. Kuna veli za mikono mirefu ambayo inamfunika mwili mzima. Huyo anapambo si kwa ajili yako, anapambo kwa ajili ya mume wake. Wewe hata ukimwona akusaidii. Fakumpamba mwanamke kunafaa katika mapambo kisheria, ndugu zangu, na sio mapambo ambayo sio ya kisheria. Siku hizi bwana, sijui Mombasa, Sheikh Yusuf, kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, wanaume wanaingia maholini na wao. Anakwenda msikitini kavaa kanzu, vazi la heshima la Kiislamu, au mishlah au joho au kiremba, akitoka pale anavua na anautandika lile la kujikaba mwenyewe, lile wanaita nini, shaka suti na tai yake, huko ni kuiga wa magharibu huu. Alafu anaambiwa lazima ingie kwenye hall, alafu anaingia anakuta wanawake wote wametoa abaya zao na baibu zao, wako na wao, kila mmoja anajua nguo alizovaa za ajabu, na yeye anaingia anakaa pale, anakaa naye tena, wengine wamekosa haya kabisa,
Hata wanyama afadhali anaweza kumkisi mke wake kwenye jukwaa na nyinyi mnaona. Nyinyi mashahidi, sisi masheikh maduati habari tunazipata, si kwamba na sisi tulikuwemo kwenye holi. Fa ni katika kuiga taratibu ambazo kusoma kweli si za Kiislamu. Hapo sasa ndo wanaanza wanawake hawaendani. Bi harusi mfupi bwana harusi mrefu sana. Fitna na mitihani na ulimi. Fa mapambo jamani yanaruhusiwa katika yale mapambo ambayo ni ya kisheria, wallahu aalam. Anauliza inafaa kuishi na mume asiyeswali. Kwa haraka haraka haifai, lakini lazima amuokoe, bimaana ampe nasaha, amlinganie, akichoka akimhisi kwamba hasikii, amletee kaseti za mawaidha zinazohusu masuala ya moto, tariku sala, akihisi kwamba hata kutazama hataki, afikishe habari kwa wazazi wa pande zote mbili kwamba mimi huma naume hasali. Akitumia zile taratibu zote kwa wazazi, kaambiwa kapewa sharti hataki, kapelekwa kila sehemu, lakini mwanaume hasikii, fa haifai kusema kweli kuishi na mtu huyo. Sisemi ya kuwa uchukue fatwa hiyo ukamwambia niache kwa sababu husali. La, pitia katika zile taratibu, nasaha na nini, mashehe washtakie, waje wamwite, wazungumza naye, wazazi wako, wazazi wake. Ukimaliza mbinu zote na ukahisi kwamba huyu hawezi kukubali kwa sababu unamjua na umeishi naye, fayafaa kuachana naye. Hakuna kheri jamani kwa mtu asiyesali. Ukiangalia dhahir za hadithi za mtume, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar,
tofauti iliyopo baina ya muislamu na asiye kwa muislamu ni sala. Mwenye kuacha sala hakika amekufuru, asiyesali analaaniwa. Fa kabla kuchukua hatua hiyo, kwanza atoe nasaha, hata siku ya kiyama amwambie Allah, mimi nilijitahidi, nilimwambia japo ni dhaifu, ni mwanamke, sina ilmu, nilitumia njia zote, nimemaliza zote, hadi kwa nani nimempeleka, hadi kwa nani nimempeleka. Hasikii na hataki, haifai kuishi naye. Uende kwa wazazi wote wawili, babake na mamake na babako wewe na mamako au ndugu, uambie naomba kikawichi kinahusu, nichukulieni talaka yangu kwa mtoto wenu kwa sababu hasali. Naam, sawa sawa.